Serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeomba taifa la Rwanda kusimamisha kwa haraka msaada wowote kwa kundi la wasi wa M23 ambao wameendelea na mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mpaka sasa kuchukua vijiji, miji kadhaa wilayani Ruchuru, Kivu Kaskazini. Ubalozi wa Marekani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekutana na viongozi wa mkoa vile vile wa kijeshi mjini Goma kuhusu tatizo la M23. The United States was one of the first countries to say... Marekani ilikuwa moja ya nchi za kwanza kusema wazi kwa umma na vile vile faragha kwamba Rwanda lazima isitishe kuwapa msaada M23. Tumerudia kusema hili tena mbele ya umma na kwenye faragha, na hata jana waziri wa mambo ya nje Anton Blinken alizungumza na Rais Paul Kagame na alimwambia tena kuwa lazima aache kuwasaidia M23. Tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya DRC kuhakikisha kuwa maslahi yetu ya pamoja yanawekwa mbele, ambayo ni kutafuta amani kwenye nchi hii. Ubalozi wa Marekani umesema kwa sasa umetoa msaada wa dola za Marekani milioni 500 kwa serikali ya Kongo katika miradi mbalimbali katika wizara ya afya na vile vile katika usaidizi wa wananchi wa Kongo wanaokimbia mapigano ya kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa wanaoteswa na M23 ambao hivi sasa watasaidiwa na hema 1017 kwa familia 1040 zinazopatikana Kanyaruchinya kaskazini mwa mji wa Goma, ambako wakazi wapitia hali ngumu na mbaya kutokana na vita vya M23. We're here for two things, to show our support for the people. Tuko hapa kwa vitu viwili, kuonyesha kuwa tuko pamoja na watu wa Goma, na pia pengine unafahamu kuwa serikali ya Marekani imetoa msaada wa zaidi ya dola milioni 500 kwa nchi ya DRC mwaka huu. Tuko hapa pia kuongea na maafisa serikali, governor na timu yake, na pia mashirika sio ya kiserikali kuhusu msaada, na tunataka watu wajue kwamba tuko hapa kwa niaba ya watu wa Marekani ambao ndio wanaotoa pesa hizi. Of the American people, because that is who gives this money to the people of Congo. Wakati huo huo, Sauti ya Amerika imetembelea kambi moja ya Kanyaruchinya wilani Nyiragongo kaskazini mwa mji wa Goma, ambao wakazi huwapitia hali ngumu na mbaya ya kimaisha na kushuhudia ukosefu wa chakula, hema, matibabu, huku wengine wao ambao ni wanawake na watoto wakiwa na matatizo ya kiafya. Tunateseka manake hapa, tangia tufike hapa tunamaliza kwa mwezi na juma mbili, hakuna bashe, hakuna chakula, maake tuisha teseka hapa. Kitu gani mnaweza omba serikali ifanye kwa ajili yenu? Make itupatie chakula na bashe, kama haiweze vile ipiganishe turudie kwetu basi. Tuisha teseka. Mimi nalala kako mie, mamangu na watoto wetu wawili. Ndio manake vula sai na nyesha tunakosa wenye tuko nje hapo. Nilikuwa na mkubwa wangu wa kwanza mwetu, yeye alikufia maele vita. Naye hataba kumuzika kali wakia tukule tu munji. Maelfu ya wakimbizi wa ndani wanaokimbia vijiji vyao waendelea kuomba amani irudi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waweze kurudi manyumbani mwao na kuendelea na maisha yao ya kawaida. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.